Captain. Inakuwa nzuri sana. Timu inaitwa Thika Homeboys. Thika Homeboys. Yeah. Asante sana. Yeah. Producer. Basi ndivyo hivyo. Kuja. Nasema kwamba nasema kwamba huyu ndiye huyu ni Kamau, huyu ni Njoroge, huyu ni Murkomen mwingine, Murkomen anapiga na hapa. Wale walifunga stadium tunawaambia wasifunge nini? Lakini hata wakifunga mpira bado inaendelea. Mpira inaendelea. Si namna hiyo? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Mimi nimefurahia sana. Unaona kwamba kuna talanta ya hali ya juu sana katika taifa letu, katika mashinani. Na ninataka niwapongeze wale wote walishiriki kupanga mchezo huu kwa niaba ya mheshimiwa na pia kushirikiana na timu ya mheshimiwa kwa sababu mmefanya kazi nzuri sana. Sisi serikali yetu ya Kenya imejiandaa kuhakikisha kwamba mpira imesonga mbele na michezo zingine. Na mnajua ya kwamba tangu rais akuje ofisi alisema kwamba sports fund na pesa zingine za mchezo iwekwe kwa mchezo ili isaidie kujenga mchezo kwa taifa letu. Mnajua tunajenga viwanja pia, kuna uwanja moja inajengwa hapa Ngong Road ambaye madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba sisi tumekuwa tayari kuwa host ya Africa Cup of Nations kwa 2027. Na kwa hivyo wakati tunachipangia 2027, sisi pia tujikaze kuleta at least kijana moja mbili hata watachezea taifa letu kwa hiyo game ya 2027 itoke hapa kwa Thika. Na kwa hivyo mimi napongeza mheshimiwa kwa sababu mchezo unaondoa mambo ya pombe na miadarati, pia inaleta fedha mfukoni. Kama ule goalkeeper alipata 10,000 akitumia vizuri sitamsaidia, na wale ambao watapata pia baada ya mchezo pesa yenye wanapata, ninawasii msigawe pesa na kwenda kukula na kukunywa ama kula mandazi, nayo muweze mka multiply kwa kufanya biashara, na aswa ingekuwa vizuri sana mkifanya pamoja mkiwa team kwa sababu hiyo itasaidia kuhakikisha kwamba mnasonga mbele kwa maisha yenu. Wale ambao tuko na nyinyi hapa siku ya leo, nataka kusema tangazo kwa gavana ambaye ameketi kwa kiti. Acha kunidharau mimi ati ni mama. Hivi karibuni mama Simba ataguruma. Mama Simba ataguruma. Na ataguruma kutoka hapa mpaka Rali. Wewe ujue sasa hivi Alice Nganga atakuwa kama Gladys Wanga. Adis Nganga atakuwa kama Susan Keheka. Adis Nganga atakuwa kama Sisri Marire. Acha kucheza na mimi gavana. Leo siku ya leo nimechora raini. Hapa kwa hapa, uso kwa uso, unyo kwa unyo, tuperekane bampa tu bampa. Bampa tu bampa. Tuchekiane hivi. By the time I'm done with you, Amatangi, utajua Simba ameguruma. Simba, siku ya leo, mama Simba, tuko hapa kukushikilia, na ninajua waziri ametoka hapa saa hii, waziri Murkomen. Na sisi tumeshirikiana pamoja na serikali ya William Samoei Arap Ruto. Huyu gavana wenu amedharao president wetu William Samoei Arap Ruto. Wakati sisi tumepewa pesa za kujenga soko katika Thika na Juja, huyu gavana wenu anakuja kusimamisha hizo soko. Atarara UDA. Na sisi tumesema arudi kwa chama chake, atuachie chama UDA.